Umeahidi unawasamehe wengine au unaongea tu kwa ajili ya kuongea? Lazima Wakristo wawe mfano katika kutoa msamaha kwa watu wengine. Lazima Wakristo wajue kwamba msamaha unaotoka kwa Bwana Yesu unaimarishwa na msamaha unaotoa wewe kwa ndugu zako, kwa jirani zako, kwa rafiki zako, kwa adui zako. Moyo wa msamaha ndio utakaolijenga taifa letu. Tunakatazwa kulaani, tunakatazwa kuapiza, tunatakiwa tuwaombee adui zetu. Na hili ndilo ambalo kila Mkristo katika siku hii ya Pasaka anatakiwa kusema, mchango wangu kwa taifa langu ni kusamehe walio nikosea, kwa sababu najua hiyo ndio sadaka kubwa kuliko zote kwa Baba Mungu wa mbinguni. Lakini ndio mchango wa pekee unaweza kutoa kwa Watanzania wengine, kwamba tushirikiane kuijenga nchi yetu, lakini katika msingi wa kuanza kusameheana. Sasa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Vyama vingi vitashiriki katika uchaguzi. Na wasihi sana, msiache kutukumbusha sisi wanasiasa. Sisi wanasiasa wote pamoja na mimi, tukisha kuwa kwenye kipaza sauti, wakati mwingine tunajisahau. Ukishaenda kukaa unasema, Mungu wangu, ni mimi nimesema lile. Lakini wakati mwingine yale tunayoyasema yanakuwa mbegu ya uharibifu kwenye taifa. Wakati mwingine unasema jambo ambalo unashindwa kurudi kusema sikusema. Na imetokea nchi na nchi zimeingia kwenye vita, familia na familia zimeingia kwenye vita, ukoo na ukoo umeingia kwenye vita kwa jambo ambalo msemaji hakukusudia, aliteleza tu kwenye ulimi. Na ndio maana lazima tufike mahali ambapo tunaweza kuwaambia wanasiasa wetu wa CCM na vyama vingine kwamba ikitokea umeteleza kwa bahati mbaya, umesema neno ambalo unafikiri litaleta mbegu mbaya katika taifa, usione aibu kusema, jamani, samahani, hapa nilikosea. Lakini pia kwa ndugu zangu wa Tanzania, niwaombe sana, mtu yoyote akitoka akasema mbele ya umma kwamba naomba radhi, hapa niliteleza, hapa nilikosea, tusimuone ni mdhaifu. Hii ndio aina ya watu tunaowataka katika taifa hili. Watu ambao haoni tabu kujitoa yeye, kudhalilika ili taifa lipone, kujishusha ili taifa lifanye nini? Lipone. Kwa hiyo nawasihi, msiache kutuombea, msiache kuombea wanasiasa wote, na katika maombi msibague, tuombeeni wote, wa vyama vyote tuombeeni. Mwambieni Mungu, Baba Mungu wa mbinguni, tunakuomba hawa wanasiasa wetu wa nchi hii, wa CCM na vyama vingine, ni binadamu, wana mapungufu makubwa kama binadamu wengine. Tunaomba uwapunguzie mapungufu yao, wape moyo wa kulitumikia taifa letu, wafanye wajue kwamba wao ni watumishi wetu, wafanye wajue kwamba wana wajibu wa kututumikia kwa upendo na kwa uaminifu, na wajue wana wajibu wa kuliunganisha taifa letu.